Bwana wa kumwababa yangu na makao mengi, kama sivyo ingaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Jina la Bwana na ibarikiwe. Mungu wetu na Baba wetu uliye mtakatifu, ulimwahidia ya kwamba nyumba zetu zitakapoishi pale kwako mbinguni, tutakuja huko. Tayari mtumishi wako yake imeisha, ametutangulia. Mungu nenda ukampokee. Bariki jamii yake, bariki kanisa lako, na bariki wote waliokaa pamoja naye katika neno hili na uzima wa milele. Tupatie nguvu kila siku, tuendelee kujitayarisha, na ni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na watu tukiamini. Amen. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Watu wataingia kwanza. Thank you.
wa mbinguni kwa kutuongoza katika ibada hapa katika hekalu lako, na hivi sasa safari inaenda kuanza. Naomba Mungu wa mbinguni ukaweze kuenenda pamoja nasi. Asante Baba wa mbinguni kwa kila jambo, kwa kuwa tunaamini ya kwamba utazidi kututia nguvu na utazidi kutuonekania katika kila jambo, katika kila hatua. Wacha Mungu wa mbinguni ukaende nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sababu ya kuja. Asante. Amen. Amen. Amen.